nasema jibu. Asante sana kwa familia ya our former deputy governor RUTO. Together with your family, tumekuja hapa kwa sababu ya nyinyi siku ya leo. Aswa kuomboleza na nyinyi kwa sababu mumekuwa katika kazi za umma, both in education and also in public life. Na wakati natumia muda wako kwa public, the public also owes you when you're in trouble. So wakati nilisikia mambo imefika hapo hata wakati ya ugonjwa, nikasema nitakuja kuweza kushirikiana na familia. Na mimi nina furaha sana kuona viongozi wote wameweza kuja pamoja, wale tulikuwa na walitutangulia, wale tulikuwa nao, wale ambao wako, na pia kutakuwa na wengine. Si ni kweli? Maanake hivyo ndivyo hali ya siasa iko, na ile muhimu ni kwamba the interest of the community must always come first. Na nimesikia hapa tukisema, wakati mimi nilikuwa gavana hapa, kuna baadhi ya miradi nilianzisha ambayo iko karibu sana na roho yangu. Na nikikuja nimetembea hapo kwa stadium, and one of my wishes when I come back here is to find that stadium pitch. Isn't it? And this is not about politics, it is because we would want our young people. We would want our young people who come from this area to benefit from these facilities. Wakati ya siasa ikifika si tutaongea. Na wale watakuja, wale wataenda. Ya mwisho, nimesema mambo ya stadium, sijasema mambo ya mtu. I am only saying that the project we started, we are proud. And for the governor and the team that is there, our wish is that they are completed so that the community can benefit. Is that a bad wish? Is that a bad wish? That is a good wish. That is what we want. Na hata mjumbe amesema mambo ile ya stadium ya national government. Kwa hivyo sisi wote hata tukipata nafasi ya kuongea with the national leaders, we should have one message. To make Nakuru a better place. Whether it's a hospital that has stopped, whether it is a stadium ama mambo ingine, hatungetaka tukienda kuongea mambo ya Nakuru. Stadium ikijengwa simi itakimbia hapo. Hospitali ikitengenezwa simi itakimbia. Sini watu wote wa Nakuru. Na mambo ya afya haina huyu ama huyu. Unaweza toka hapo upate ajali. Kwa hivyo usiseme hospitali si ya kwenyu, hospitali ni ya kila mtu. Sindio? So our prayer is we want Nakuru to remain united. The image you see here today is the best. Ya mwisho kwa watu hapa Olenguruni na Kulisui North. Siku ya siasa ikifika tutaongea. Lakini kwa sasa tu mimi niseme, wakati nilikuja hapa wakati ya hiyo uchaguzi, nilifanya makosa moja. Nilikuja kama nimeshikana na mzee mwingine ambaye huko mkitaka. Ndio. Na jinsi niliona, mmekaribisha huyo mzee. Niko na shida na nyinyi sasa. Niko na shida na nyinyi. May God bless you. Kwa nyinyi wote kama jamii. Ya pili